Mandebwe County ya Nyamira Jerusalemani ni gorit kurera nyaraka we karnase skuru yo borose ya Nyamiranga yigutoka si wodi ya kyabanyarwe bunge ya Burabu asi County Nyamira abu asabwa tuka gusakonye skuru yo konyore tangia mache nabo igohema gochese kyombekemo asense me yobu na enjere ya moyo gosira gisemi nabo igo gosira banyakenyoro gendrelia asi Leo nimekuja wiki ile iliyopita nilituma hii tanki ikuje hapa nikasema lazima nitakuja niwashindulie tanki yenu mwanze kunywa maji kwa hivyo nilisema msifunge mwende nyumbani kabla nifike hapa na nimefanya vizuri kwa hivyo leo tunataka hand over hii tanki ambayo imeandikwa funded by NGAAF Musikulia NGAAF. Musikulia Tantieria, Nero Naveli Kire, NGAAF. Nayanenga Ramule, Evinto Vindembuate, Vikire, NGAAF. NGAAF Minati, National Government Affirmative Action Fund. Inere Fund, Mama County, Ale Patron, Asengolero, Naretre Tangiye, ya 5,000 liters. As a school, ya Nyamiranga Primary,